Habari. Kwa majina naitwa Winnie Kesi, ni binti ambaye nimekulia kwenye familia ya kilimo na nimelelewa na mama peke yake, lakini kwa wakati ule tulipitia changamoto nyingi. Mama ni mkulima, alikuwa analima bila mtaalamu, mavuno alikuwa sio mazuri, lakini tulikuwa tunapata changamoto kwenye kupata mahitaji ya nyumbani, hata kupata ada za shule. Kwa hiyo niliamua kusoma kwa bidii na kuweka malengo kwamba nikija kuwa mkubwa natamani niwe afisa kilimo nisaidie watu wenye familia waliotoka kwenye familia kama ya kwangu na wamama ambao wanapata shida au changamoto kama tulizopitia kwenye familia yangu. Lakini kwa leo nimefikia malengo yangu na naamini naendelea kusaidia watu wa jamii tofauti tofauti wanaopitia changamoto kama nilizozipitia mimi.